Kiafya, unajua mimi nimezaliwa Kisumu karibu na baharini sana. Tena baba yangu alikuwa na sasa mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa samaki mkubwa kabisa ni black na ile mudfish, ile mrefu. Na hiyo mudfish unajua kupatikana ni ngumu. Tena watu wachache sana wanakula. Lakini tilapia ndio watu wanapenda sana. Tilapia ni samaki mzuri sana. Pia afya ya mwili huwa inasaidia sana. Hivyo ndivyo naijua tilapia na ni poa sana. Tilapia iko na afya mzuri. Alafu we believe that wale wanakula samaki wanakuwa warefu kabisa kwa kilasa hata kwa kila kitu. Napenda tilapia because tilapia is very strong and inapeana energy mingi kwa mwili. Hey, hapana. Mimi ni lazima nikule ya lake. Ya lake ni tamu. Iko tamu kwa afya, haina chemicals. Because hizi za fish ponds, many of them wanatumia chemical ndio zikue haraka. So this one is good because it is natural. By the way, ningependa kutoa watu advice because tilapia nao zimekuja aina mingi. Kuna tilapia from China, we have tilapia for boxes, those is not original, but kutakula tilapia original is that black one. Boda boda, soya kondele. Tera de ane kisumo.